Hii mambo ya mambo gani? Kesho uko na kazi gani? Watu wa stima. Kesho nikuja kumalizia hiyo. Tuone kama hiyo stima itahamishwa. Alafu na AC kama ni kudisconnect we disconnect. AC sio? AC tunatoa huko na mnatransfer hapa. Paka waacha wapake hiyo mahali rangi kwanza. Tunapaka hiyo rangi. Hiyo first coat. Gani? Hiyo ya first coat hiyo. Ya ndani? Unataka wapake hiyo? First coat sio wapaka? Inaenda kwa. Nikuulize. Alafu? Nataka vile nilikuwa nakuambia light tufanye. Aje? We connect tutoe hapo connect. Tuyamishe. Sasa ninasema kesho tutaona kama hiyo kazi inaweza fanyika yote. Kesho ndio tutaona kama hiyo kazi inaweza fanyika yote. Mbona hii iko na mwangaza mingi hata hiyo? Gani? Mbona sasa inatembea pole pole? Nini? Niyo kitu tu venye inaitwa hiyo drive. Ikibadilisha na inakipiga. Ikikaa kidogo ina sense. Ndio hiyo inatenda. Isharudi.